Bwana Adolf, dakika 90 zimekamilika. Kitu cha kwanza ulichokiwaza ni kurudisha utimamu wa mwili. Mchezo ulikuwaje dakika 90 za leo dhidi ya Singida Black Stars? Ulikuwa mchezo mgumu kwa sababu ni timu iko nzuri, organization unaona, na always wanacheza kwa plan. Kwa hiyo ilikuwa tough kwa sisi kama ulivyoona, kwa sababu kuna moments ambazo sisi tulikuwa on top of the game na kuna moments ambazo wao walikuwa wako juu, lakini kikubwa tuliweza ku manage zile goli mbili tulizokuwa nazo na kupata point 3. Kipindi cha pili mlionekana kuridhika sana, hali ambayo iliwaamsha sana Singida Black Stars. Baada tu ya kupata goli la pili, Azam liridhika. Je, mliona tayari mmeshaimaliza mechi? Tulianguka kwenye kupoteza concentration kwa baada ya kupata zile goli mbili. Tulikuwa tuna chance ya kumaliza mchezo kwa kupata goli tatu, lakini tukapoteza concentration, na hicho ni kitu ambacho lazima tukifanyie kazi, kwa sababu walikuwa na uwezo wa kuweza kufunga goli la pili pia, lakini tukaweza kumanage, tukawapa wao upper hand kwenye game. Ila namshukuru Mungu na also nashukuru wachezaji wenzangu, tuweza kumanage na kuweza kumaintain ile uongozi wa goli mbili. Kabla ya mchezo wa leo mlikuwa mmelingana kila kitu na Singida Black Stars, alama, nafasi, points na michezo, mkiwazidi magoli mawili tu. Mwalimu aliwaambia nini kabla ya mchezo, na hizi alama tatu zinawaongezea kitu gani? Tulianza ligi tofauti na ambavyo tulivyotegemea. Ilikuwa ni moment ambayo ilitufanya tuweze kupush zaidi, na huyo ni mpinzani wetu na ana lengo moja na sisi. Kwa hiyo hatuwezi kumtegemea mtu mwingine kumsimamisha yeye, ni sisi ambao tunabidi tuchukue responsibility hiyo. Kwa hiyo ilikuwa ni opportunity, hii game ilikuwa ni opportunity kwa sisi kuweka statement na pia kuboost confidence yetu pia katika mbio za ubingwa ambazo tuweze kuwa nazo msimu huu. Binafsi hali inaonekana kwamba mbio za ubingwa zipo wazi, na unaizungumziaje ligi ya msimu huu, utofauti, ugumu na namna kupata alama, upo vipi? Ni mgumu kwa sababu kadri siku zinavyoenda ligi inazidi kuimprove kila kwenye upande wa yani kila sekta. Kwa hiyo ligi na unaweza kuona competition iko wazi, mtu yeyote anaweza kupata point 3 ugenini au nyumbani. Kwa hiyo yule ambaye atakuwa anaweza ku maintain mpaka mwisho na kupush mpaka mwisho ndio atakaye kuwa on top. Kwa hiyo na sisi tuna lengo na target zetu ndio hizo. Kwa hiyo hatuna namna nyingine zaidi ya kupush, maana ndio njia pekee. Kama unavyoona kila timu inajaribu kupush na kupata point 3 nyumbani na pia ugenini. Kuna nyakati wakati goli likisawazishwa ni kwa mkizungumza mkiwa kama wachezaji. Kuna kitu gani ambacho mko mkizungumza na kupeana morale? Pengine labda muweze kumaliza dakika 90 na alama 3. Ndio ule wakati ambao tulikuwa tumepoteza concentration, kwa sababu moment ya sisi kuwa juu ikatufanya tupoteze ule umakini ambao tulikuwa nao kwenye game. Na always ukifanya hilo basi linaweza likakukosti, na kama ulivyoona baada wao kupata goli lile, sisi tulipata goli la pili, wao wakapata goli la kwanza, kwa sababu tulipoteza ule umakini, na hicho ni kitu ambacho tulikuwa tumekusanyana ili kukumbushana, kwa sababu ni muhimu kukumbushana kabla hajatokea maafa. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.